jina la Bwana, kwa jina la Baba yao, ndizo zinazoshuhudia. Mstari wa 26. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Mstari wa 27. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao mchana wa leo unakwenda sasa kutuhudumia. Baba asante kwa kuwa sasa nimekutumia kama mwana, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Tuseme amen. Amen. Jumapili hii ya leo itakuwa ni Jumapili ya mafundisho. Haleluya. Na ukitazama tabia ya Yesu, kuna wakati alikuwa akihubiri, kuna wakati alikuwa akifundisha. Leo nataka kujifunze kwa habari ya kondoo wanaotii. Inasikitisha na inashangaza kama kondoo atataka kujiongoza. Ndio maana unakuta anakumbana na vikwazo vya ajabu, na wengi usipoangalia wanarudi kwenye dini zao. Ni kwa sababu walikosa mafundisho, walikosa maono, walikosa mwelekeo. Hivyo wamekwenda, wametangatanga, wakashtukia, wameingia kwenye simba. Halo. Bwana anasema siku zote nimetenda miujiza kwa jina la Bwana. Nasi leo mahali hapa natangaza, siku zote tumemwona Bwana mahali hapa akitenda miujiza kwa jina la Yesu mahali hapa. Kinachokuondoa ni nini? Haleluya. Naona unanisikiliza kwenye vyombo vya habari kupitia mtandao wa Facebook. Tulia nyumbani mwa Bwana. Tulia ulelewe. Yesu yuko mahali hapa kuhuisha nafsi ambazo zitakuwa tayari kuongozwa na yeye. Kwanza mimi leo tarehe 4 mwezi wa 7 nimaliza miaka yangu 14 tangu nilipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Na namshukuru Mungu kwamba amenisaidia, sijarudi nyuma, pamoja na kwamba mimi kama mwanadamu hata mimi nimekuwa saa ingine natenda dhambi, lakini kurudi nyuma sijarudi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tarehe 28 Jumatatu iliyopita mwezi wa 6, Mungu amenisaidia nikamaliza miaka 76. Matendo yake makuu aliyonitendea kwenye familia yangu, hata kwa mama yangu pia ni ushuhuda. Ndio. Nashukuru Mungu kwa sababu kupitia mtoto huyu aliyetoka madhabahu ya Karmeli, mama yangu pia ameokoka. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu yote anaweza akasimama hapa akasema pigeni makofi, pigeni vigelegele. Yaani kwa mimi nilikuwa nashangaa, sema mimi ananiambia nishangilie. Hivi anajua mimi napitia nini mpaka ananiambia mimi nishangilie? Hivi nashangilia nini? Kwa hivi ninapopitia kwa ananiambia eti shangilia. Yaani moyoni mwangu nilikuwa, inapotokea jambo la kushangilia nawaza mambo mengi. Mimi nakuwa sipo katika kushangilia, mimi nakuwa nipo katika mawazo yangu. Lakini naamini kumbe ilikuwa ni somo kwangu. Lakini pia naamini katika wale watu ambao waliopoteza katika maisha yangu, walikuwa ni marafiki zangu lakini wote wakakata, kumbe Mungu alikuwa anataka kunitengenezea connection mpya ya maisha, na alikuwa anataka kunitengenezea dira mpya ya maisha. Kifupi, huyu baba yake alifariki, na huyu ndio mtoto wa kwanza wa familia. Kwa hiyo huyu ndio baba, huyu ndio mama, anatafuta ili wale nyumbani. Na kama mnakumbuka, kuna siku tumeomba mapepo, tulikuwa tunabishana nayo, yanasema wewe kama nani, tukasema lazima utamwachia na haki yake utaachia. Kwa hiyo anaposhuhudia hivi, tunaona Mungu ametenda na pepo zimeachia, na huyu, Bwana Yesu asifiwe sana, huyu ameshabarikiwa. Gari inakuja, nyumba inakuja, utajiri unakuja, na hata ajili huyu
hata ajili watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono kwa dakika moja tu. Baba, tunambariki Francisca na kila vikwazo vikashindwe katika jina la Yesu. Mungu akuweke panapo nafasi kuanzia hivi, na jinsi ulivyomuinua Yesu, hakika wakajue hakika ya kwamba wewe ni mtu wake. Mungu akakufushe madaraja, Mungu akakutendee, na kila atakayefungutu tena kukugusa akakute moto wa Yesu katika jina la Yesu. Neno ubarikiwe, neno ufanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi na